And kuhusu mimi, nisha kuambia toka mwanzo sio na swali. Mimi, shughuli zangu hasa. Arusha, mambo ya madini. Kwa mimi hapa nilipo, unajua mjini hapo, naishi kwa usiyoshi usumkane mambo yako ya kwa. Lakini mambo fulani, hapa, tulia. Wewe tuliza bodi, sacha kufanya ule. Achana na kupoteza wakati. Mtoto wa mami. Mtoto ni mvuto. Afu nakuwa na yule kinyamkela. Sasa tatizo siwezi kutoka kule wakati wewe mwenyewe hujanipanga. Inabidi unipange ili nikitoka kule nikija kwako nisikie. Ndio nakuweka sasa. Yaani hapa mimi ni full charge. Mimi ni full charge. Full magazine. Nakuhofia wewe. Ulivyo wewe hivyo to expire date. Yule hawezi kukusaidia kimaisha. Mnielewa? Si tunachelezea madola kule. Nona. Sasa ndio fanya kama tulivyokubaliana. Ndio maana mazingira ili jua natoka huko naingia. Mazingira yako yako hivi yako. Yaani mimi natukutoka sasa hivi. Kwa hiyo tupangane lini? Lini ili wewe rasmi mimi nijue kule natokaje kukufuata hiyo kwa sababu tukishtukiza hivyo. Ah mimi nakuja naegesha kitu hapo. Unajipanga mapema natumbukia ghafla kama vile unapita. Sasa sikia. Mbona? Ili mradi wewe ukija ukipaki hapa. Mimi ninapotoka hivi. Yasije akatukuta kwa sababu akitukuta pia atakwasha. Yaani ni mtata sana. Sio mtata sana lakini tunafanya siri mimi na wewe tunaondoka sivyo tunapoelekea. Kwa sababu akijua tunapoelekea atatusumbua. Oh no. Unaelewa? Nimekataa mimi na kuaminia kwa sababu wewe nini unafunguka mapema. Unaona eh? Yaani bluetooth zako ziko. Mbona mtoto mdogo tu? Basi nipe kitu kama kweli. Tukishatoka hapa sasa. Yaani mimi yani sina wasiwasi. Yaani ya kweli mimi tulisa kweli. Ah mimi yani kwa sababu gani? Nikishaamua kitu napenda kutoa ushauri. Ushauri kwa mtu tulie na mume wako. Wewe ulivyo wewe. Mtaa huu. Wakikutu na mure, mara yule, unakoku, unavunja heshima. Sisi watu wazima. Zima ndo natuwa msaadu kiyo na mtu, anaenda tofauti. Mke mwema. Ndo natikio uwe wewe, jinsi Mungu amekuumba. Ndiyo mana namwelekeza. Wewe mshauri ndoa sawa. Mtu mzima yoyote, lazima mshauri. Mtoto hata sio wako, ukiona nakosea, msaidie. Mtoto wa mwenzio. Ni mtoto wako. Safi. Non. Na wake za watu unawachukua. Kwa mheshimu huyu. Wewe hapa ndo bingwa kuchukua wake za watu. Mtaa tunakujua. Nakujua vizuri. Mimi. Wewe ndio. Wewe. Kwa hiyo sasa hivi ndo mnajifanya mnashauriana. Nimekusikia toka unaongea zile. Naongea vitu vya maana kwa sababu ndoa. Na kitu cha maana kingine cha mkiongea ni kwamba yule achana naye akufai. Ndio cha maana hicho kiongea. Cha pili ukasema inabidi abaki kwenye ndoa. Ah, niliona mtu anampigia mruzi ndio naye achana naye, jeheshimu. Safi. Akapita. Mshauri mkuu wa ndoa. Hakutaka kusimama. Sasa leo ndio tutajua kwamba watu wanaoga wanapita au wanasimama. Sasa leo nataka nikuoneshe tofauti ya dunia sasa na dunia ya zamani. Wewe shika hii. Tuende nyumbani. Wewe ndio tutaenda kunyoosha maelezo. Wewe twende. Twende. Sasa. Halo. Tatizo langu ni nini mwanangu? Tatizo lako ulikumesimama na nani? Itatizo langu ni nini? Tatizo umesimama na nani unajui? Ujui kama mke wangu? Mwe wa jameni. Hakuna cha mwe wala wa jameni. Mbona sasa tunanikamata peke yangu? Sipendi wabishi. Mlikuwa ngapi? Tuko watatu. Nani na nani? Shetani, ibilisi na mimi. Nenda.